Nisha mazo zunipatia. Nimekujia zingine. Taratibu. Paka kesho tena. Tafadhali. Nipitu nyingine nikatafute mteja. Maana nahitajio pesa. Hapana. Hiyo ni hesabu ya leo peke yake. Alafu, mbona lazima sana na hizi pesa? Mbona sitakia kazi gani? Mamangu kwa hali mbaya. Anahitajibia na chakula ndo hizi kupona. Kwani babako yuko wapi? We, rauka kesho asubuhi kuna kazi, kama ataka hizo pesa. Datu. Nani yuko hapo? Ni mimi hapa mama. Mwanangu Datu, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa kurudi nyumbani hivi? Nilikuwa nimeenda kuomba msaada kwa majirani. Kwa sasa nataka ukae vizuri, nikupe chakula kisha nikupe dawa zako. Mlango mtakotumia kuingia ni huu. Uliharibika toka zile mvua za masika za mwezi jana na hujatengenezwa paka sai. Mkishaingia mtenda straight paka chumba cha mwisho upande wa kushoto. Kwenye hicho chumba kuna kitanda. Chini ya hicho kitanda ndipo anakufuja huo mzigo. Sawa sawa. Koja kidogo. Tukifanya yoyote, wewe mwenye nyumba atakuwa wapi? Mwenye nyumba amesafiri. Ana safari za kikazi za dharura. Kwa hivyo kuingia wakati wote haiwezekani. Datu, kwa makini, kumbuka hali ya mamako.
Hakuna mbani imba kuna kuchukua. Na nige kuambia. Nige sita kuenda. Unajua vizuri katifanya nene katifata pale ndani. Na nilielewa jinsi gani unahitaji hizi pesa. Na ndo maana nikajua uwezi kunisaliti. Hodi. Jamani ukivija story amnisikii. Karibu karibu mwanangu. Alafu mbona huko uniambia una rafiki mcheshi hivi? Umesahau kitambara yako kwangu. Na ninajua kina muhimu mkubwa sana kwako. Na ndio maana nikaona nikuletee.